Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza podini ya keki tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria ndogo kama hii utaweka vijiko 3 ama 4 vya sukari. Na wacha sukari iyayuke mpaka iwe nyekundu kama hivi. Ikishayayuka itoe kwa moto na uweke pembeni ipoe na ishikane katika sufuria. Na katika sufuria nyingine ya kiasi nimeweka maziwa kikombe kimoja ambao ni sawa na mililita 250, na kisha nikaweka sukari vijiko 3 vya kula na kijiko nusu kidogo cha vanila, na utokoroga kiasi na wacha maziwa yachemke. Katika kibakuli utaweka mayai mawili, changanya vizuri kwa kutumia mixer kama hii ama mchapo, na kisha utaweka maziwa uliyoyachemsha na uchanganye vizuri kiasi cha sekunde 30. Baada ya kumaliza kupika podini, tutafanya keki ya chocolate. Utahitaji mayai mawili, tenganisha kiini na ute katika vyombo tofauti. Kisha utapiga ute wako kwanza kwa kutumia mixer mpaka ifure na kuwa nyeupe kama hivi. Alafu utachanganya viini vyako viwili vya mayai, fuatilia na sukari vijiko 5 huku ukiendelea kuchanganya. Kisha utaweka mafuta ya kupikia takribani vijiko 3 vya kula na uendelee kuchanganya. Na mwishowe kabisa utaweka kijiko nusu kidogo cha vanila na uendelee kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uwe kama hivi wangu. Kisha utachukua kichungio chako kikubwa kama hiki, utaweka unga wa ngano robo 3 ya kikombe ambao ni sawa na gramu 50. Fuatilia na kijiko nusu cha baking powder na kokoa vijiko viwili vya kula na uchuje ndani ya mchanganyiko wa mayai kama unavyoona katika video. Kwanza utachanganya kwa kutumia kijiko ama mwiko, na kisha utachukua mixer yako uchanganye kila kitu vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Na mwishowe kabisa utaweka ute wa yai uliochanganya hapo mwanzoni na uendelee kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Mchanganyiko wako unatakikana uwe mwepesi kama hivi, na mchanganyiko wako uko tayari. Na sasa ni wakati wa kubake podini yetu. Utachukua karameli yako ulioipika hapo mwanzoni, mimina podini ndani kwa kutumia kichungio, na kisha utamimina mchanganyiko wako wa keki juu ya podini kama unavyoona katika video. Utaipiga sufuria yako kiasi kwa chini ili vibofu vitoke, na kisha weka kwa oven iliyoko tayari na moto na ubake kwa moto wa 180 kwa dakika 40. Na keki yako ya podini iko tayari kama unavyoona katika video. Iwache ipoe kabisa kabla ya kuitoa katika sufuria. Podini yako ikishapoa, utachukua kisu utoe podini iliyoshika pembeni katika sufuria iwe rahisi kutoka, na utachukua sahani utaipenduza taratibu kama unavyoona katika video, na podini yako iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za podini, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.